السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسولنا المصطفى وعلى آله وصحبه للعهد والتقى والوفاء. أما بعد، huu ni ujumbe kwa wagonjwa walio vitandani kwa sababu ya maradhi mbalimbali kama saratani, kisukari, homa na kadhalika. Kati yao wako walio na matumaini ya kupona, na wako wale walio kata tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili kuwapa afueni hiki kipote cha pili kilichovunjika moyo, kinachougua maradhi ya kiwiliwili na maradhi ya kisaikolojia, kwa wao tuwaambia ni muhimu kwa mgonjwa kutambua kuwa kuugua kwake ni sehemu ya mtihani wa Muumba kwa viumbe vyake, na lengo la mtihani huu na shabaha yake ni kudhihirisha ile subra itakavyojitokeza katikati ya misukosuko ya homa, maradhi na ugonjwa. Rawa Muslim an Suhaibi بن سنان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. amepokea Muslim kutoka Suhaib bin Sinan, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye, asema kuwa mtume rehma na amani zimfikie asema: ajaban li amri almu'min, maajabu kwa mambo ya mu'min. Inna amrahu kulluhu lahu khairun, mambo yake yote ni khairi tupu. Walaysa dhalika li ahadin illa lilmu'mini, na haya si kwa wote ila kwa waumini peke yao. In asabathu sarra'u shakara fakana khairan lahu, akifikwa na mazuri yeye huitambua neema hii kuwa yatoka kwa Mwenyezi Mungu, na yeye humshukuru Mola wake kwa neema ile, basi fakana khairan lahu, huwa ni khairi kwake yeye. Wa in aswabathu dharra'u sabara fakana khairan lahu, na akifikwa na madhara hutambua kuwa huu ni mtihani, husubiri na huwa ni kheri kwake yeye. Ewe mgonjwa, ewe ulio kitandani, kuugua kwako ni dalili ya kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala sio kinyume chake. Hadithi iliyopokewa na Tirmidhi inausimuliwa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala: inna 'idham al-jazaa'i ma'a 'idham al-bala'i, hakika daima malipo makubwa, ujira mkubwa huandamana na mtihani mkubwa. Jinsi mtihani utakavyokuwa ndivyo utakavyolipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa ni mdogo utalipwa ujira mdogo, na ikiwa ni msukosuko mkubwa mzito, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atakulipa wewe ujira mkubwa. Wa inna Allaha Ta'ala idha ahabba qauman ibtalahu, na hakika Mwenyezi Mungu akiwapenda watu huwaonda, huwatia katika mtihani. Kwa hivyo, kwa kuwa wewe wapendwa na Mwenyezi Mungu,
ndiye alipokuonda wewe kwa homa, kwa ugonjwa wa aina mbalimbali na mengineyo. Faman radhiya falahu ridha, atakairidhia kuwa hii ni kadhaa ya Mola wangu na akasubiri, basi falahu ridha, Mwenyezi Mungu naye humridhia. Na hakuna jaza kubwa kuliko mja unaliradhi za Mola wake, kwani huko ndiko kunali saada. Waman sakhita falahu sukhtu, na mwenye kukasirika naonewa, mbona Mungu hawaoni wengine ni mimi tu, mbona ugonjwa huu baada huu ugonjwa mwingine, basi ujue kwa kuwa wewe ni ghadhabu na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu atupushe nazo. Na dalili kuwa kuondwa kutiwa katika mitihani ni alama ya kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano mzuri ni Nabii Ayub alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya 83 suratul Anbiya asema, wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Kumbukeni pindi Nabii Ayuba alayhi salam alipomlingania Mola wake kuwa amefikwa na madhara, na kuwa Mola wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kurehemu mwingi wa rehema, Mwenyezi Mungu akaitikia dua yake baada ya muda, akamwepushia mitihani, kamregeshea ahli yake na siha yake, na akawa ni mwenye kupasi mtihani huo kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Sad aya 44, inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwabu, hakika tumemkuta yeye ni mwingi wa subra, tena ni'mal abdu mja bora, innahu awwabun, hakika yeye ni mwingi wa kutubia. Hali hii ni tofauti kwa yule asiyopendwa na Mwenyezi Mungu, na asiyependwa haondwi na Mwenyezi Mungu na maradhi au na misukosuko au na mitihani. Katika hadithi iliyopokewa na Ahmad inausimuliwa na Abu Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema marra bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam a'arabiyun a'ajabahu sihhatuhu wa jalduhu, amepita penye mtume na maswahaba zake bedui kutoka jangwani, nguvu zake na siha zake zilimvutia mtume rehma na amani zimfikie, kama lugha ya kikwetu mzima kama kigongo. Fadaahu, mtume sallallahu alayhi wasallam akamwita akamuuliza, je, wewe hata siku moja umewahi kuugua homa? Kala wa ayu shay'in alhumma, akamuuliza homa nini, hajui kamwe homa we. Kala sukhnatan takunu baina aljildi walidhami, ni joto la mwili kupanda, temperature kupanda baina ngozi na mfupa, joto la mwili. Kala wa ma bidhalika li ahdun wa fi riwayatin ma wajadtu hadha qattu, sijawahi mimi kufikwa na mambo kama haya hata siku moja. Qala famata ahsasta bisidai, pili mtume akamuuliza, je, ushawahi kuumwa na kichwa? Qala wa ayu shay'in asidau, kuma kichwa nini,
قال ضربات تكون بين الصدغين في الرأس ni mishipa ubavu wa kichwa kwenye kipaji kupiga kama kupiga nyundo vile. Kala mali bidhalika ahdun wa fi riwayatin ma wajadtu hadha qattu, sema sijawahi mimi kuumwa na kitu. Falamma kafa au walla al-arabiyu, alipo kwenda, kala man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahli nnari falyanzur ilayhi, mtume kasema yote yule anayependa kumuona mtu wa motoni basi na amwangalie huyu, hajaondo hata siku moja na homa wala hata kuumwa na kitwa, na ni ishara kuwa hapendwi na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tatu, maradhi humregesha mja kwa Mola wake baada ya kumsahau wakati wa siha na afya bora. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika surati Fussilat aya 51 asema wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bijanibi wa idha massahu sharru fadhu du'a'in 'aril, pindi Mwenyezi Mungu anapomneemesha mwanadamu kwa neema ya afya, mali, jaha, cheo, unasiha tambo la mtu, milionea au ni bilionea, hujui shida, una cheo, una jaha, basi a'radha wa na'a bijanibi, hufanya kibri na kugengeuka na kupondoka na njia ya haki. Wa idha masahu sharru fadhu du'a'in 'aril, lakini akiondwa na madhara ndio humkimbilia Mwenyezi Mungu, na huwa mwenye dua nyingi ndefu ndefu, muomba Mwenyezi Mungu, huingia msikitini, huswali, hufunga, husoma Qur'ani, huleta adhkari. Yote hii ni kufikwa na madhara, ni homa, ni ugonjwa. Kwa maradhi humregesha mja kwa Mola wake baada kumsahau wakati wa siha, afya bora na neema nyingi. Nne, kuugua kwa mja huwa ni sababu ya kufutiwa madhambi yake. Akhraja al-Imamu Abu Dauda an Amirin radhiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن المؤمن إذا أصابه سقم ثم أعفاه منه كان كفارة لما مضى من ذنوبه. حديث لبوكي ونا أبو داود إن أسملي ونا عامر رضي زمون يزمق زنفكي ييي asema kuwa mtume rehma na amani zimfikie yuasema hakika ya mu'min anaposhikwa na homa kisha Mungu akamuafu akampa shifa akapoa, basi huwa ni kafara, huwa ni msamaha kwa madhambi aliyoyafanya nyuma, tena wa mau'idhatan lahu fi ma yastakbilu, na ni mazingatiwa na ni mauidha mema kwa siku za usoni kama ameteleza jirekebishe, kama ana maovu akiyatenda atakomeka na abadili mwendo na awe katika waja wema. Wa innal munafiqa idha maridha thumma u'fiya kana kalba'iri عقله أهله ثم أرسلوه فلم يدري لما عقلوه ولما أرسلوه. أما منافق أنا بوغوا كيشا مungu أكا معافو أكا مباشفا أكا بوا يي
hawaidhiki na yale yaliyomfika, bali yeye huwa kalbairi, huwa kama ngamia. Mfano wake kama hayawani, ngamia hatumii akili. Atalahu ahluhu thumma arsaluhu, mwenye ngamia humfunga na kamba sikimbie, na wakati mwingine humwacha kamfungua kamba. Hungamia falam yadiri lima akaluhu wa lima arsaluhu, hazingati, hatumia akili, kwa nini ninafungwa, kwa nini waniwacha. Kwa huyu mnafiki anapougua au kupata mtihani wowote ule, hazingatii je niko hali gani, je ningekufa kwa yale maradhi niliyougua, ningekuwa makao yangu ni wapi, ni peponi, ni motoni? Hakuna mazingatiwa. Tano, kuugua kwa mja huwa ni sababu ya kupandishwa kwake daraja. Akhraja Ibn Hibban عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث لبكيوان ابن حبان إنه سموليوان أبو هريرة راضي زمون يزيم زنفكية يهينا باباك أسيما كوامتوم رحمنا أمان زنفكية أسيما إن الرجل لا يكون له عند الله المنزلة فما يبلغها فما يزال يبتليه بما يكره حتى يبلغه إياها. حقيقة مجا هو مولاواكي أمموكي درجة فلاني كيشو أخيرا بيبوني، لكن زيل عمل أنوزو زيتندا يي هزين فيكيشي يي كوكا درجة هيو، بس مونيزيم كوهاواتي كوم أوندا kumpa ugonjwa, kumtia katika mitihani mpaka amfikishe kwa subra yake, kwa misukosuko yale, kwenye ile daraja, kwa sababu ameistahiki kwa kuvumilia mitihani na kusubiri yale magonjwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuonda nayo. Ewe ndugu yangu mgonjwa unayougua kitandani, jua kuwa Uislamu ni dini ya huruma, ya kuhurumia wakati huu mgumu wa mtihani. Yatambua uzito wa hali yako, na yatambua kuwa wakati mwingine kwa dhurufu za ugonjwa huenda ukashindwa kutekeleza baadhi ya majukumu ya kisheria. Na dini hii na mtume huyu tulotumiliziwa sisi hakuja kuwafanyia watu mazito. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Anbiya aya 107 asema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wala hakutumiliza wewe ila uwe ni rehma, si tu kwa binadamu na majini, bali kwa viumbe vyote. Na sehemu ya rehma hiyo yadhihirika kwa udhuru ambayo sheria imewatunukia wagonjwa. Nitatoa mifano miwili. Kwanza, somu ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Baqara aya 184 asema faman kana minkum maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, yote yule atakayekuwa mgonjwa ama yuko safarini, basi yakitimia masafa ya kasri, na iwe ni safari ya mubah, basi sheria imemruhusu yeye ale na alipe siku za usoni. Mtu ni mgonjwa, kufungwa kwake kutasababisha afya yake kuzorota na kutachelewesha kupoa kwake, ameruhusiwa yeye kula na atalipa siku za usoni. Pili, katika ibada ya swala, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Bukhari
inausimuliwa na Imran bin al-Husayn radhiyallahu anhu asema kwa mtume wasema salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan fa in lam tastati' fa 'ala jambin wa illa fa awmi. Mtume asema swali ikiwa umelingana umesimama wima. Huwezi swali kwa kukaa. Huwezi swali kwa kulala kwa ubavu wako. Yote huwezi, basi utaishiria kwa yale macho yako ikiwa kiungo chako, viungo vyako vote vimepoza. Ishiria kwa macho yako. Nyudhuru hizi na kusahilishiwa kote huko, si ati umepunguziwa ujira, bali walipwa kwa nakamba umestekeleza kwa ukamilifu wake. Amepokea al-Bukhari kutoka Abu Musa radhiallahu anhu kuwa mtume rehma na amani zimfikie asema idha maridha al-abdu, mja atakapougua au safara au akasafiri, kutiba lahu mithla ma kana ya'malu muqiman sahiha, ataandikiwa kama vile alivyokuwa akitekeleza zile ibada akiwa nyumbani kwake, hayuko safarini na akiwa na afya njema na hana maradhi yote. Kwa hivyo analipwa kama vile anavyotekeleza kwa ukamilifu wake. Mwanadamu anapougua huwa katika hali ya maumivu yanayomfanya agaagae kitandani. Ujihisi yuko pweke. Madawa anayoyatumia humchafua roho yake. Wakati huu mgumu huwa ziara ama iadatul mariwi, kumzuru mgonjwa, huwa na athari kubwa sana kwa moyo wa huyu mgonjwa. Humpa bashasha, humletea sura ya maisha anayoyatamani ambayo sasa hayawezi kuyaendeleza kwa sababu hali ya kiafya haimruhusu. Hali hii hujenga fungamano, na ikiwalipo huzidi nguvu baina mgonjwa na yule anayemzuru. Ndio mtume sallallahu alayhi wasallam alipofanya iadatul maridhi, kumzuri mgonjwa, kuwa ni tendo la sunna, tena ni miongoni mwa haki za Muislamu. Katika hadithi ambayo ni mutafakuna alaihi, inausimuliwa na Abu Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye, kuwa mtume rehma na amani zimfikie asema haqul muslimi ala almuslimi khamsun, haki ya Muislamu juu ya nduguye Muislamu ni mambo matano. Raddu salami, ni kuregeza salamu. Akikutolea salamu, wewe elewa kuwa ni wajib kuregesha salamu ile. Kutoa ni sunna, kuitikia salamu ni wajib. Wa iadatul maridhi, na kumzuru mgonjwa. Wa ittiba'ul janaiz, na kufuata jeneza anapokufa. Wa ijabatu da'wati, na kuitikia mwaliko wake. Wa tashmitul atisi, na anapochemua ndugu yako akisema alhamdulillah, ni haki yake wewe umwambie yarhamukallah, Mungu akurehemu, na yeye ajibu yahdikumullahu wa yuslih balakum, Mungu awaongoze na awatengenezee mambo yenu. Kwa hivyo ziara ya mgonjwa ni sunna na ni haki miongoni mwa haki za Muislamu. Na sheria ikafafanua kwa kina adabu za hii ziara. Ya kwanza miongoni mwa adabu za iadatul maridhi ni kubisha hodi. Awe katika rumu yake hospitalini au awe nyumbani kwake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها أي ملامين مسيingie majumba yasokuwa yenu mpaka tastanisu ai tastadhinu mpaka muombe idhni tena watusallimu ala ahliha. Baada kuingia kitu cha kwanza ni kutoa salamu, surati Nur aya ya 27, na kubisha hodi maximum ni mara tatu, kwa hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, inausimuliwa na Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu kuwa mtume rehma na amani zimfikie asema, idha sta'adhana ahadukum thalathan falam yu'udhan lahu falyarji', atakapo bishahodi mmoja wenu mara tatu na asijibiwe basi na arege, hata kama wewe kwa yakini wajua watu wako ndani lakini labda katika hali ambayo hawawezi kumpokea mgeni. Umebisha mara kwanza, umebisha mara pili, baada ya mara tatu gauka uregee zako. Kwa hivyo adabu ya kwanza ni kubisha hodi. Adabu ya pili, usijiende kiholela holela wakati utakapowewe zikikusanif basi wajivurumiza tu. Kuna nyakati kama saa nane baada ya dhuhuri mwenyewe atakupumzika, hakulala labda usiku kwa ugonjwa. Kuna wakati ambao mwenyewe jikisie wewe, badala kuzuru kwako kuwe ni afueni, wageuka huwa kuwa ni mzigo. Tatu, yapendekeza zaidi katika ziara ya wagonjwa angalau uwe na zawadi, ndizi, fruti, rebina, lukozed, hizi huzidisha mahaba. Katika hadithi iliyopokewa na Ibn Asakir inaosimuliwa na Abu Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie asema, tahadu tahabu watasafahu yudhhibu alghilla ankum, paneni zawadi mtapendana. Watasafahu, paneni mikono kwa mkuana, handshake, ile chuki na kishingo baina yenu ndani ya mioyo yenu itakuwa ni yenye kuondoka. Nne, ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kubisha hodi, baada ya kuingia, baada ya kubeba zawadi, kitu cha kwanza anachomwambia yule mgonjwa ni la ba'sa tahurun insha Allah. Na hii ni kwa mujibu ya hadithi iliyopokewa na Al-Bukhari inausimuliwa na Ibn Abbas radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye na babake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dakhala ala arabiyyin ya'uduhu, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda kumtembelea bedui, mtu wa jangwani, mtu wa shamba. Wakana idha dakhala ala man yauduhu qala, na huko ni sunna za Bwana Mtume kila kimtembelea mgonjwa husema, la ba'sa tahurun insha Allah, no problem, usitie wasiwasi, wewe watahirishwa na Mwenyezi Mungu kwa kuwa wewe wafutiwa madhambi yako, kama tulivyotangulia kusema kwa kuugua kwako huwa ni sababu ya kufutiwa dhambi zako na kupandishwa daraja. Tano, amjulie hali yule mgonjwa. Ikiwa yule mgonjwa aweza kusema na hapana tabu, aweza kumuliza vipi, wajisikiaje, waendeleaje. Ikiwa hawezi, basi yule jamaa yake anayemuuguza vipi hali yake, aendeleaje. Lakini usiwe ni interrogator, una maswali full scap mzima, utafikiri una questionea swali hili swali hili swali hili, kwa sababu lengo la kuuliza maswali ni yule mgonjwa ahisi kuwa wewe una wasiwasi naye, wamjulia yukoje, yuendeleaje. Lakini akizidi awa ni kero.
Pia hapa ni muhimu kuchunga yale maneno. Musizungumze mambo yasije yakamtia wasiwasi yule mgonjwa. Vipi daktari anasema nini? Ah, sema bana lazima katwe mguu huyo. Wazungumza mbele yake mtamzidi kumtia unyonge na hofu na wasiwasi. Haya, kwa kumwende kando ule muzungumze nyinyi. Wewe ni muhimu mambo kama haya yaepushwe na masikizi ya yule mgonjwa. Sita, amuombee dua huyu mgonjwa. Na zipo dua nyingi zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na leo tutagusa sita katika dua hizi, na ni muhimu tuzijue, ni katika maafurati tuzihifadhi. Tunapokwenda kwa mgonjwa tuwe ni wenye kumuombea. Ya kwanza ni hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, inausimuliwa na Bi Aisha radhiallahu anha, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam kana ya'udu ba'd ahlihi yamsahu biyadihi al-yumna wa yaqulu. Alikuwa kumtume rehma na amani akiwazuru baadhi ya jamaa zake wakiwa ni wagonjwa, na alikwako akiwashika na mkono wake wa kulia kama kwenye kipaji hivi, kisha akisema dua inayofuatia: Allahumma rabban nasi adhhib albas ishfi anta shafi la shifaan illa shifauka shifaan la yugadiru saqama. Allahumma rabban nasi. Mtume sallallahu alayhi wasallam atawassal ila Allahi birububiyatihi, atawassal kwa Mwenyezi Mungu kwa uungu wake na kuwa yeye ndiye aliyowaumba viumbe na yeye ndiye aliyewakadiria maradhi haya kuwafika. Adhhib albas, iondoe shida hii alionayo huyu. Ishfi anta shafi, mpoze kwani wewe ndiye mwenye kupoza. Ndo Nabi Ibrahim alayhi salam katika surati Shuarai aya 80 anukuliwa na Mwenyezi Mungu akisema, wa idha maristu fa huwa yashfi, kwa ninapougua mwenye kunipoza ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini tumekalifishwa kutafuta dawa, na ile dawa idha asaba dawa'u da'an bari'a biidhnillahi. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam asema ile dawa ikipambana na yale maradhi basi huwa ni sababu ya kupoa, lakini kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Ishfi anta shafi la shifaan illa shifauka la shifaa illa shifauka, hakuna pozo ila pozo yako tu. Shifaan la yugadiru sakama, pozo isobakisha ugonjwa wote kwenye kiwiliwili cha mja. Dua ya pili, hadithi iliyopokewa na Muslim, inausimuliwa na Saad bin Abi Waqas, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema adani Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam faqal, kuwa Mtume rehma na amani zimfikie alimtembelea Saad alipokuwa ni mgonjwa, akaomba dua hii: Allahumma shfi Saadan, Allahumma shfi Saadan, Allahumma shfi Saadan. Ewe Mola mpoze, mpe shifa Saad. Ewe Mola mpe shifa Saad. Ewe Mola mpe shifa Saad, akakariri mara tatu. Hivyo hapo utabadilisha jina, badala ya Saad utaita jina la yule mgonjwa wako wewe anayeugua, na utakariri mara tatu.
Dua ya tatu ni ile iliyopokewa na Abu Daud kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, wa mtume rehma na amani zimfikie, kala man aada maridhan lam yahdhurhu ajalahu, yote yule atakaye mzuru mgonjwa, mgonjwa ambaye wakati wake wa kufa haujafika, kwa sababu wakati ukifika la yastakhiruna sa'atan wala yastakdimun, hucheleweshwi wala hutangulizwi kabla ya wakati wako. Kwa hivyo ikiwa haya si magonjwa ya kuaga dunia, fakala indahu saba maratin, akaomba dua hii mara saba, nayo ni as'alullaha al'azima rabbal arshil azimi an yashfiaka, namomba mola mtukufu, mola wa arshi tukufu, akupe shifa, akupoze. Ukikariri mara saba, illa afahu Allahu min dhalika almaradhi, isipokuwa Mwenyezi Mungu atakupoza wewe na maradhi hayo. Dua ya nne ni hadithi iliyopokewa na Muslim, inausimuliwa na Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, asema anna Jibrila ata an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam faqal, huwa Jibril alimtembelea mtume akamuuliza, ya Muhammad ishtakaita, ewe Muhammad wewe waumwa walalama ugonjwa? Kala naam, akasema ndiyo. Kala bismillahi arqika min kulli shay'in yu'dhika wa min sharri kulli nafsin aw aynin hasidin Allahu yashfika bismillahi arqika. Jibril alayhi salam akaomba dua hii kwa jina la Mwenyezi Mungu na kuzungua kutoka kila kitu chenye kukuudhi, kutokamana na kila aina ya shari ya kila nafsi au jicho la hasidi, Mwenyezi Mungu atakupa shifa kwa jina la Mwenyezi Mungu na kuzungua. Dua ya tano ni ile iliyopokewa na Muslim kutokamana Uthman bin Abi al-As, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye, annahu shaka ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waja'an yajiduhu fi jasadihi. Uthman bin Abi al-As alimshtakia mtume kuwa aumwa na kiungo katika kiwiliwili chake. Faqala lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dha' yadaka ala alladhi ya'lamu min jasadika, eka mkono wako kwenye sehemu ya kiungo chako kinachokuuma. Kwa hivyo yule mgonjwa, mtume akampa instructions, weka mkono pale unapohisi maumivu. Waqul, na useme bismillahi thalathan, utakariri bismillahi mara tatu, bismillahi rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim. Wakul saba maratin, na utasema mara saba, a'udhu bi'izzati Allahi wa kudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. Hii utakariri mara saba, jumla pamoja na zile bismillahi tatu itakuwa wewe umeomba mara kumi. Na hizi dua zote zinapoombwa, yule mwenye kuomba aziombe kama alivyosema mtume rehma na amani zimfikie, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu ilhali nyinyi muna confidence, muna imani kama Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ataitikia dua yenu.
adabu ya saba na ya mwisho ni kwa haya yote tulioyaanza, kuanzia kubisha hodi, kutoa zawadi, kujulia hali, kumwombea dua. Tunapoyatekeleza yote hayo, tuchunge wakati, tusiwe sisi ni wenye kuchukua muda mrefu kwa yule mgonjwa, ilhali wewe si katika wauguzaji. Ikiwewe ni mtu ushazoeleka waja wasaidia kumuosha, kumpendua, kumtia dawa, kumuuguza, wewe una udhuru wa kubakia. Katika hadithi iliyopokewa na Ad-Dailami kutoka Jabir radhiallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, asema afdalu liyadati ajran suratu alqiyami min indi almaridhi, ziara ya mgonjwa iliyobora na yenye kulipwa ujira mkubwa na Mwenyezi Mungu ni ile inayochukua muda mfupi. Kwa hivyo tusipige kambi kwa mgonjwa pakawa hata hana tena pumzi, ataka kutapika, ataka kwenda haja, ataka kutoa upepo, hawezi, anzingirwa na watu pale, badala kuwa mfuraha sasa imekuwa nkaraha sasa. Kwa tuchunge ule wakati, tuingie tutekeleze yale ambayo tumefundishwa na mtume wetu, na baadaye tuwe ni wenye kuaga. Haya yote jotangulia kuyasema ni kwa ajili ya yule mgonjwa. Sasa na wewe unayezuru wapata nini? Sheria imekupa motisha gani? Imekupa morali gani wewe kwenda kumzuru yule mgonjwa, uate shughuli zako, upoteze wakati wako? Je, una kitu mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Bila shaka una malipo makubwa sana. Rawa Tirmidhi an Ali radhiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من مسلم يعود مسلما غدوة إلا صلى عليه 70,000 ملك حتى يمسي وإن عاده عشية إلا صلى عليه 70 ملك حتى يصبح وكان له خريف في الجنه. Mtume rehma na amani zimfikie asema hakuna muislamu yoyote atakayemzuru nduguye muislamu asubuhi ila Mwenyezi Mungu amemwekea malaika 70,000 wenye kumwombea yeye maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia wakati ule, kuanzia asubuhi mpaka jioni. وإن عاده عشية na akimzuru nduguye jioni, basi Mwenyezi Mungu pia amemwekea malaika 70,000 viumbe bora, la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, wanamuombe yeye maghfira kuanzia jioni mpaka asubuhi patakapopambauka. Ni fursa iliyoje kwa wewe kuombewa maghfira na viumbe vitukufu, navyo ni malaika. Tena si malaika moja au 70, 70,000. Tena si kwa dakika moja, kwa muda wote, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na ikiwa umemtembelea ule mgonjwa jioni, ni kuanzia jioni mpaka asubuhi. Wakana lahu kharifun fil janna, na atakuwa na bustani peponi. Malipo ya pili, hadithi iliyopokewa na Ahmad kutoka Jabir radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man aada maridan lam yazal yakhudhu fi rahmati hatta yajlisa fa idha jalasa igtamasa fiha. Mtume rehma na amani zimfikia sema yeyote yule atakayemzuru mgonjwa, muda wote yule yeye anapotoka paka anapofika pale, huwa katika rehma za Mwenyezi Mungu. Na anapokaa huwa kana kwamba anaevama na kupiga mbizi kwenye ile rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malipo ya tatu ni hadithi iliyopokewa na Muslim kutoka Thauban maula Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam
wa mtume rehma na amani zimfikie asema man aada maridhan lam yazal fi khurfatil janna. Qila ya rasulallahi ma khurfatul janna? Qala janaha. Yoyote yule atakaye mzuru mgonjwa huwa kana kwamba yule anayetunda matunda kutoka matunda ya peponi. Ewe ndugu yangu unayemzuru nduguyo hospitalini au nyumbani, tumia fursa hii kwa kupata msamaha, maghfira, unaoombewa na malaika. Tumia fursa hii ili uwe katika rehma za Mwenyezi Mungu. Tumia fursa hii ili upate kuvuna katika matunda ya peponi. Nikitamatisha mada hii ya leo, napenda kutoa pongezi kwa Radio Rahma kwa kutenga kipindi maalumu cha ziara ya wagonjwa kwa jina Ugua Pole. Hiki ni kipindi huletwa kila siku ya Ijumaa, ni njia moja yapo ya kuhuisha sunna hii ya iyadatul marid. Pili, napenda kutoa heko kwa mashabiki wa Radio Rahma katika kuhuisha kwao sunna ya iyadatul maridhi, kuwatembelea wagonjwa, na katika kupendana kwao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kushirikiana kwao. Na haya nimejionea mwenyewe kwa macho yangu pale nilipomzuru mmoja katika mashabiki sugu wa Radio Rahma, Bimbrek, alipokuwa yuko Mombasa. Kawaona mashabiki wa Radio Rahma na wahudumu wa Radio Rahma, kenda nyumbani kwake, kawaona wahudumu na mashabiki wa Radio Rahma, akiwemo Abdallah Simba, akiwemo Wahida Daudi, wakiwemo mashabiki wenzake Fakari Ali kutoka Mariakani, afunga safari mpaka Mombasa kwa ajili ya mtu ambaye amemjua kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kupitia Radio Rahma. Mwingine ni Uncle Mansour, yeye ni kama muuguzaji. Jaza yenu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mfano wa kuigwa. Mwisho, natumia fursa hii kumwombea mzee wetu Bimbrek ambaye kesho atarajiwa kusafirishwa na kwenda India kwa matibabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie safari yake hiyo iwe ni safari ya mafanikio, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe shifa. Amin. Na tuamwombea yeye na wagonjwa wote walioko kitandani. Allahumma ya rabban nas adhhib albas ishfi anta shafi la shifaan illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Amin, amin, amin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim wal barul karim.